Uchimani gandhi jambi ya bada kuchokuchomu. Nengo mchika kona gona kubadienu. Uweja? Na uirai. Watu kuotia. Matu kira mungu. Yonzi. Nashitegira mwena wanda wenda. Kutake. Mwani sana yoko kumia. Eso kidrink ya. Nendo za ufriye chokunyo. Ngane ni bulonji. Ali bulonji? Nende. Ok. Ali bulonji ya mwena jesa ito. Kukula naka. Hii. Anamba. Atutia. Achokola makasi chizibonyo. Njagala tuchiise mwangu kubanga njagala mfukika ata omutima gwo na ufuke mama omutima gwo. Tumere bulungi kye kisinga okunuma kwa utabeera na mukyala kiba kibi nye tola ku. Lwaki nakuyisa bubi? Kyabisa bubi. Eki? Naye mbadde njagalayo oba ku kasoda. Kasoda? Oh no. Ekikulu sinaate kyayiti bulungi. Yadde njagala kasoda kwokka. Okay, wait up. Let's go. That's the next one, Gendara. Yeah, thanks very much, Daddy. We like. Tomusano could be. Don't you say Musano could be? Mukwam. Murina, Mutu no God. We put in a name of the Tirai Musat. Let alone God, yo. Then, but okay. City Mumu. Tolly Mumu, and she take it. I'm in Nangi, my own Pinjalangi. Nekati, uwa tuli mumodo. Liyo mbo kutono. The sin appetite. Na mnete lo mgati ya. Thanks very much. Okoze, okoze mbo. Mbo, kutono bayo, kutono tuwani. Lekwa pa mbati. Nina mama. Nina mama. Teba tina apisa. Tonje hivya. Kama kanka. Wena ni biskuit. Biskuit? Wena kwa ni biskuit. Dezea yo misatu nawe. Yete mangala kola sendi. Kale. The sin appetite. Ito in appetite. Mwemutu hunda kuno utono. Wate kutarani kwa? Tebanya. No. Family biscuit. Family ya vena mwenye wama. Kani gire nda. Mwemutu hunda kuhulia. Kano kanjulizi. Choka wuna kukumungu. Wei nda. Choka mandite nyo. Ah no. Tegeza. Sema tegeza. No, no, no. Come on, hane mkwangu. Tegeza kukutegeza. Ndetezi. Mwemutu hunda mapapari. Ha, ama papari. What was that for? I tell you say yo. Ndiye na na. Sabune lete kwa hani wa. Mai ni nzi mungu mtu mungu. Enjoka. Enjoka. Ma. Mete papari. Papari. Adet kula ine sonyo ma. Sina dije kwa kubira mungu. Dati na pesa iti. Ne? Kwa. Ndata pesa jaranja rangola au mingana. Toya. Ndila kwenye kujanga bila testi kwa gati la. Kata hambe kwa uwa. Akambe. Jabu zale taka mena we. Aneke. Es papa yenge bubula rali no. Aneke. Netina. Ah, tiwali madesi. Eh. Ah, ne bakongele chichi la kati. Nampe Rolex. Rolex. Ah, we are Rolex. Beta B. What? Daga Rolex Bili. Na yuka Rolex Bili. Eji kuro wa buma. Chapati zama G. Rolex nzitumia mtumia wewe. Ogena zitumia. Nemi azita mgamba ya mweko nyo nyo nyo. Kato. Mwekati olizi za michao. Chichi ya chola kwa. Eh? Ya nak suruh dia kok. Tahu mah belum. Tepat ya. Ini company yang punya mukor.
Where the Casazi? Mukwano. Get out, Habib. Angie. Rega boo. I'm present. Okay. I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.